Gaya banyak ni Shosh lagi. Bede unafatu. Iyo do. Kana make sure baby huku. Alikuwa na make sure. Huku. Anaamka anasafisha. Amepikia mpaka guka. Chai yake special. Scones ama mikorogo. Aki, scones. Shosho alikuwa na make sure, na anaenda job huko Kaheti, ana make sure ametuwekea mpaka lunch. Hey. Huku kuna chakula shosho alikuwa anapenda kutupikia inaitwa goja. Mayai, tai na mayai. Yeah. Scones. Uh-huh. Usimuone hapa. Hadi wakienda tao wanabeba. Home. Oh. Tukienda home. Home sasa ilikuwa ni wapi? Makongeni? Vika. Vika. Shosho ndio nilikuwa kwake ndio nimekula sana ugali yenye napikango na viazi. Inaitwa goja. Unaijua? Oh, naijua. Yeah. Nyinyi mnaitanga aje kwa Kikamba? Ndio. Shosho no digane ro goja. Ole wana meru gaba. Na unajua anaweka hapo juu. Anasema this one is for lunch. Mukunywe sai chai mushibe. This one is for lunch. Yeah. Anatuwekea hapo juu. What? Alafu Shosho anaacha kama amewekelea kwa hii nini? Jiko hii nini yakuni baby. Anaacha kama ametuwekelea kidheri. Mwenye anataka kuchota na nini haina shida na chumvi. Na juava zilikuanga, miwa zilikuwa, na sweet bananas. I can never forget. Shosho nini neza sahau? Kwa na adio zile miti za tule tu sweet bananas? Na alikuwa naweka hapa kwa hii store. Sasa Shosho alikuwa angefanya mistake asahau. Mimi nilikuwa naita young blood. Tunaingia hiyo store, tunakula. Na Shosho anakuja kusema. Ajui ni sisi juu hatuwezi sema, wacha tuseme leo. Shosho anasema anaona kama huko kuna mbea inaingia kukula nini? Juu huko hakuna mahali au ungetupa hizo nini? Utotuma. Sasa Shosho anaona nimeanza kujisema. Hata young blood anajua kafogo. Sasa tulikuwa tunaogopa kutoka juu kitoka hapo utapatana na guka. Sasa time tulikuwa tunakula tu sweet banana tunaacha hapo kwa store. Shosho kuja na guka anasema ai huku kuna tumbea. Kumbe lakini walikuwa tu tumbea ni wewe na young blood. If ange miss. Juu tulikuwa tunasemana kama cousins. We used to we ukipata makosa sasa najua nilikuwa najua either nyawe ama koi moja wange nipata atakuja kuambia Shosho we. Sasa so, tunaacha nini hapo? Huyo anakuanga na memory. Kaka mtoara yeye tuile tukahala. Mukatumira ubie. Guy baby, unajua tangu zingine tuliachanga kwa baba. Shosho used to take, alikuwa anachukua the girls only. Mimi koi na nyawe. And those are other our nini, our other cousins. Nyawe unamaanisha nyawe mgeni? Nyawera mwingine sasa. Nyawera mwingine? First son. My son who passed. Kafogo. Alikuwa akiitwa Kafogo. Young blood one. Oh, kulikuwa na Wambugo. He was in the first boy. Your first boy. My first boy. Akazaa msichana anaitwa Nyawira. Nyawira. Anakujaga hapa Nyawira. You know what tunafanyanga? Sisi wa Kikuyu we name our children after our parents. Baby, what are you doing, baby? Tunapeana mshere na tujue what you are doing. Na kutengenezea kofia. Ni tutaenda photo shoot. Ni kupige picha. Kula kwa roho, kula mtoni. Yeah. Sasa nakutengenezea. Hiyo ni yangu ama ni yako? Hii ni yako. So hapa. Huko kuna nafasi, huko kuna vitu tutaongezea. Ngojeni tu mtaona. Nani alikufunza baby kufanya hivyo? This is natural. Si kitu nimewahi fanya. Na nimepata tu idea nikasema let me try. Hata nimeshangaa hiyo kufunganisha. Unajua inakaa kama zile vitu za Jesus Shosho. Ndio walikuwa wanavaa. Akina Judas Iscariot.
I think I'm inspired na hiyo. Alafu najaribu kwa Mombasa ni wanatumianga hizi kutengeneza decorations za hotel. Oh. Nilipata nimekuwa inspired na hiyo pia. Tantengenezea tu wa mikono na miguu. Zote. After hii sinona kuna zingine. Yeah, lakini uwezi yeka kwa shingo. Eh? Eh, uneza yeka. Siungoji uone. Sinika chain two round. Uwe siungoji, yeah. You will see. You will see. Baba mdogo wako wapi? Baba mdogo wame relax huko. Yeah. Eh, urejeza sa food ni mingi. Nikuambia yo kitoweo tu kuweza kukula. Jana zinipika hizo chapati. Ziko hapa. By the way, ni tamu. Unajua mtu akipika mangi kama kitu ni tamu. The following day ndio unajua ni tamu. Shosh ngoja bwana. Gara bwana ni Shosh aki. Bede unafaa tu hiyo ndio kuna concept eh? Ndio hii tutaachia Shosho alafu anko anainyunyizia maji zikauke. But ni kali hata siku nasema itatokea kitu kali hivyo, lakini kinyume tu nakaa hapo nakaa vizuri. Anko anakaa Judas Iscariot. Akikuja kulamba Yesu miguu. Ndio hapo. Yoni. Umeosha kamera? Sijapangusa kamera. Nataka kama hivyo mtu anashidwa. Ngoja nipanguse. Nataka kama hivyo mtu anashidwa. Huyu naye ni nini? Mhm. Upige kitu mzuri anajua ata post. Angalia huko. Yeah.